Babe, unakasirika nini? Unakasirikia chapo. Kama umechoka uende nitapika hivi. Wait a minute. Who are you? Alitaka nini? Kama utachoka nitapika hivi. Utapika yote? Unaona iko mingi? Ziko mingi. But mimi napika zangu alafu Mom, neke. Nikuwekea kinyaki. Unasumbua unajua. Mr. Vibes. Ni mingi. Sio mingi, ni kidogo. Unapika nini Abi? Tunatengeneza chapo. Babe, unakasirika nini? Unakasirikia chapo. Kama umechoka uende nitapika hivi. Wait a minute. Who are you? Alitaka nini? Kama utachoka nitapika hivi. Utapika yote? Unaona iko mingi? Ziko mingi. But mimi napika zangu alafu Huwezi chomeka kwa pan? Sasa tunapika chapati mbele. Sasa muone mbele. Mama tu amechoka. Sasa mtapika yote alafu yabakia. So utasaidia mama kwa sababu amechoka. Kabla amechoka nitapika ndani. Sasa unakata nini? Nakata hii. Ndani. Kwani wewe unaonanga TV kipanga hivyo? So guys, Chika nikutume? Utupe nje. siwe. Eka kwa dustbin. Sasa mbona unanitu? Siwe ni mtoto. Sasa una complain hapo. Na wewe ni mtoto. Nani hajashika vitu zangu? Hiyo sasa inaitwa nini unafanya? Inaitwa aje Abi? Inaitwa chapati. Hiyo sasa hiyo mmefanya sasa hiyo inaitwa aje? Nachomeka. Kile unafanya. Mimi hata sijui kile unafanya. Mimi Abi. Unafanya nini? Acha kuanza. Mimi naanza, wewe hujui. Mimi naanza lakini wao Hata pani jawaka. Pani imewaka. Haijawaka. Si ndio hii?
waka nini? Chinawaka. Yaani inanyesha kidogo watu wanakohoa tu. Hiyo mvua kidogo ndio mbaya. Juu mingi zini. Mami zungoje. Aje ndakufuta. Sijasema kuvuruta. Na si mtu anashika ukiwa kwa moto. Au ushiki? Mimi nachomekanga. Kuja ushike, mbona ushike? Nipeni pike na Pika na mkono. nachona hiyo. Kuja chukua imeiva. Naona wewe. Basi. Tutaweza na kweli. Mimi napika. Sasa mami nene atakula yako ndogo. Mimi nitakula yangu alafu nyinyi kule yenu. Tutashiba. Tutashiba hiyo yako. Unaona sikioleki. Hii unataka kutoa hii. Sikioleki. Simetokeka. Sasa unataka kunichoma? Imeiva vizuri kweli? Imeiva vizuri? After hapo ni mimi naweka. Si umepika mbili? Sieke. Si umepika mbili? Acha mimi nipike mbili. Hapana, ndeli zingine na mbona nakata. Acha nipike mbili, alafu wewe upike tena. Na mbona yangu inafunikanga yangu. Ni imitation ni. Ayesi funika. Asi yako unatoa kwanza ikiiva. Acha, nitakupea sahani yako. Ndio? Ndio hiyo basi. Pika haraka mimi nipike zangu. Usifanye vizuri, mimi nitamaliza zangu saa hii. Sasa unaona hii kijiko inanifunga. Matiji ni ndogo tunapika. Pika mbio yako itachamuka, yangu ichamuki. Sasa tu ngoja nipike mbili. Bwana. Wewe hizo ukimaliza hizi, umefinya ingine. Umefinya ungefinya. Ndio. So guys, mama amefinya zake ndo hizi. Ashafinya zake. Namwambia sipike zake alafu mimi nataka kumaliza. Guys, lele chapati yangu ziko huko. Ninamaliza guys. Hiyo ni ingine? Hiyo ni ingine yako? Hii ni kubwa but nimepika tu. Napika chapati. Ona rola yako umeweka kwa kiti. Tabia mbaya. Nisahau. Ona ni kopi. Guys, mama nani kopi. Yes. Nakukopi. Wani hadi. Wani hadi. Mama tapi. Yung hadi. Yan man. Mama abi. What are you doing? These. Rain is coming. It's not
muda wa kwanza. Si ni ya pili. Maana usimalize, usipike hizi zote. Mimi napika kwanza. Hata yako hujaroll hiyo yako. Si roll kwanza. Hata niroll ni tena nisinde tena. Na uroll vizuri. Ngoja hapo hivi. Unajua nitaku. Sitakungoja. Lakini tunapika chapo. Halima kamba kipo. Unakwa. Kwa sasa Tunapika chapo. Anabeli kana rola. Abi. Hawa ni nani na nani? Chepkon. Na rafiki ya Chepkon. haita nani unakuja chepko. Anaitwa nani? Haujui jina yake? Mbona unajua? Ni rafiki yake? Ni rafiki yake kama ni sister yake? Sister yake. Hapana, nasema rafiki yake kila siku. Wewe umechomeka. Naona karibu chome. Koko? Sasa. Nisalamia. Tunapika. Hapana, utashikana na mafuta mengi. Unajua hiyo si model. Model weka hapa mtaipika. Najua sio model. Umesikia? Amana natengeneza kama model. Songa. Ngoja, ndio ni ngumu. Kama mkono ni chafu usishike. Umejua sasa hivi. Nipe hiyo kijiko. Unajipikia abi? Najipikia. Nisikia mke. Ana vile napika. Abi anajua kupika. Silijifundisha kwa shule. Nilikuwa naenda shule. Abi anajua kutengeza. Mama. Tachomeka. Abu acha Nikameka. inanifanya iko moto. Acha nimtengenezea. Wewe. Mimi naweka Usiweke. watu mtesi. Abi, umepika ngapi wewe? Nimepiga mbili, nimekata alafu Shika. chocolate. Yes, we are finished. I'm not finished. We are finished. We are finished. I'm not finished. We are finished. Give me this. The sun is dead. Mtangula kwa moto. Mtu unaogopa kushika na mkono hadi. Lakini zongeni, nataka mnifundishe. Tuweka pale. Mimi nataka nipike. Ishaiva. Hivi, mimi nataka. Ona hii dudu imeingia ndani ya kijibu. Anaingia kwa watu.
Kwani bado kuna mwingine yenu ya kupika? Nitasima o. Nini? Gas. Ona vile ndiko. Leta nitengize ikue moja. Tumweke hapo kando ivange. Adaki ikae kando. Acha ninataka utengeneze moja moja. Hapana, inawekwa yote mbili. Si hapo ni kubwa, sio mami akitoa, weka hapo. Nitaka mimi. Shika. Nipe mbili. Hiyo ni moja unafanyia hivi. Hakuanzia tu tunatembea. Lakini hii ni ya watu wadogo. Hii wadogo utakula hiyo moja na ingine si ya watoto. Mama lazima usonga. Weka yote mbili. Weka ingine. Weka tena hapo. Weka yote mbili. Hapana, na zikipanga zinaiva mbili. Hivi zote mbili. Naona Bruce. Chakula cha nimpikie Abi, si ndio Abi? Ngoja kwanza. Achana naye kwanza. Hebu tuonyeshe hii chapo yako. Abi amesema Maishapo. Where is yours? Ashua's is Abi. No. Abi amesema usimpikie. Abi. Unajamaka. Nikupikie Abi. Haijaiva. Imeiva hapo. Mama, lakini unitolee. Bana zangu. Zako zinabakia. So Haya nikutolee. watu wakule. Mtaanja. Hii ya watu wadogo. Haya, piteni muonje chapo yangu. Sasa nishamaliza zangu guys. Muonje. Mimi sikuja hapo. Guys, look for me. Very nice. Okay, guys, amekataa kuonja, hakuna shida. Ataonjea huko mbele. Bye. Bye guys, tutaonana. Koko, jasema bye. Koko sema bye.